Yes, welcome to my YouTube channel. Here we have to shoot clips and some videos, man. So there is this guy, man. Suju's Edas, man. Edas of Suju. What do the Edas of Suju think, man? Let's get in, man. Suja mein kabhi jaga nahi. Hiyo me. Tunasema ni passport. People wanasema ni passport. Sawa, wewe ni gani? Sawa, okay. Yesi mbaya. Mzuri me. Yeah, man. Yeah, Suju. Suju zana hii. The female artist, man, anapendwa sana huku Kenya, man. Hata kuliko Tanzania. Yeah, man. Ni mrembo, man. Mrembo, anashepu kama... Hey. No, sinayo. Lusi yuko sawa. Mdomo. Ya, ndogo sana, ndogo. Mdomo ndogo ama unasemaje? Mbona naika picha tu passport size? The passport size, zote. Takaweke full, yani. Chabazi namuonesha hiyo kwenye maungo yake ya chini, maungo yake ya chini. Huu Zuchu, huu shape bwana. Weka. Zuchu ana shape. Wati amefunika na nguo ama nini? Unaweka manguo hayo, manguo mimi nitaonaje au manguo mingi mengi? Nataka kuona wapi wewe. Nataka kuona wapi? Picha ambayo inaonyesha shepu tu, ni mwanamke shepu. Huyo sawa kana uzuri nzuri, uzuri kana. Ana nini wewe? Ana nini wewe? Kwa mna vitako utapika Karima Story. Weka na nili vitako utafika vya Karima Story. Wani yeta sumataka nini nini. So muajie kama ana utako muajie benziwe ama. Muajie benziwa benzi wake asumbuke. Wewe wajana na wewe. Sikiliza nyimbo kuenda time wachana na hizo. Tiana tako, etas, we. Suti ni lyricist, ya. Tunapendea sauti yake, sio mwili wake. Mwanamke gani ndo unataka mjine? Eh, mwaje hiyo nini? Adiana anatako, eh. Si tunataka sauti. Tunataka sauti mtu mwenye anaandika nyimbo nzuri. That's why, unajua Kenya, Kenya sisi tuna support every artist mwenye anajitahidi mwe. Unajua nataka mtu mwenye anaandika lyrics endekesana na chami, yani yenye nambatana na chami. So no, usiandike kitu direct. Kuna maneno nyingi, man. That's why wasanii wa Kenya wanakosea, wanaenda direct to the point, man. Yo, man, napendea Suju sauti yake na vile anaandika nyimbo zake na Kiswahili. Yo, sisi wa Kenya tuko na shida ya Kiswahili, man. Kiswahili, najua Kiswahili juju hivi tu, tujui kindani ndani. Najua najua basics hatujui ndani, so that's why tunapenda nyimbo za hadithi zetu. Yo, man, najua wasanii wetu wamekosa kutupea nyimbo za Kiswahili yenye ni za lugha. That's why Tila Brown amekuja na hizo Kiswahili za Mombasani ama namna gani, man. That's my opinion, man. Otherwise, mzee, kama mtake Suju mtulete huko Kenya. Ama namna gani?
Kisha watu hii timu kubwa. Arsenal boleni, Arsenal boleni. Sio kupenda sisi. Tunataka hii leo tuchukue ligi kisia. This season tuchukue ligi ama namna gani. Otherwise, tibi mide game.